Mapole. Asante mwana. Niliamua kumwacha alale na huo mdomo ili aweze kujifunza. Kuna maneno ya kuropoka, tena haswa kuniongelea mimi. Naomba msaidie babangu, ameshateseka sana, anapitia mateso. Sawa, fumba macho. Suzi. Baba. Nimepona mwanangu. Asante sana binti yangu kwa kunisaidia. Na kuomba mwanangu, kwa mtihani ulionipata, naomba usiondoke. Ukae hapa nyumbani ili uweze kunisaidia. Nimetambua umuhimu wako binti yangu. Sawa baba. Nimefurahi sana. Mdomo wangu uko sawa sawa? Kweli? Uko sawa? Nashukuru sana Janeti kwa ofa yako ya supu. Ni muda mrefu sana sijatia supu kinywani mwangu. Zaidi ya heka tu za matatizo ya familia yangu. Usijali shemeji yangu. Nimefanya hivi kwa ajili ya Sala. Sala ana imani sana. Amenisaidia kwenye mambo mengi sana. Nastahili kulipa fadhila. Ila nina safari ya kuelekea kijijini kwetu kwa ajili ya kutokea mahali. Ndugu wangu Sandra anataka kuolewa. Wow. Ni jambo jema sana. Kwa sasa uko na msongo tena wa mawazo. Nilikuwa naomba nikusindikize. Walau ningeweza kukusaidia huko kwa namna moja ama nyingine. Sikushauri Janet. Yaani kijijini kwetu ni utata sana. Yaani bado wana mambo yale yale ya kizamani. Na hii ni hatari kwa ajili ya maisha yako. Yaani mimi ningeomba tu usalie hapa hapa mjini kuliko kwenda huko. Namna kijiji kinaweza kukosa hayo mambo. Kijijini kwetu kuna uchawi mwingi sana. Lakini huwa naenda na kurudi. Na sipati tatizo lolote lile. Nilikuwa naomba nimsindikize shemeji yangu. Tafadhali usinikatalie. Janeti, acha kuwa mbishi basi. Ukionywa na wenyeji onyeka. Kwa sababu mimi nimezaliwa kule na wachawi wa kule hawana sababu kabisa. Mtu anaweza akakupiga kitu hata kama haujamwanza. So watu wazuri kabisa na sikushauri kabisa shemeji. Kuna cha kunishauri shemeji yangu. Acha niende nikajionee mwenyewe. Siwezi kutishwa na maneno yako. Tunaenda wote. Janeti, haiwezekani. Sitaki uende kwa sababu sihitaji matatizo na familia yako. Shemeji, unavyotaka na mimi nataka. Tunaenda wote.
Yaani Panjua nikaona bora aende kufanya kazi kuliko kujali afya yangu. Wanaume wana ujasiri wa kijinga sana. Anapata wapi nguvu ya kufanya kazi? Ngoja arudi nitamkomesha. Taru baba taru taru we. Nyanya wenu. Haya nyanya mama wo. Nyanya wenu. Nyanya wenu. Nyanya wenu. Mzee Mshindo, na kuheshimu sana mzee wangu. Naomba na wewe utengeneze mipaka ya heshima kwa upande wangu. Namhitaji mke wangu. Sitaki tupandishane visukari. Alafu kitu kingine, nitakuja kufungulia mashtaka kukaa na mke wangu bila idhini yangu. Kwa nini unanifanya hivi? Nipe mke wangu. Unasemaje? Unajua wewe bwana mdogo wenieni, siku za nyuma nilikuwa nakuona una akili kidogo. Lakini leo nimepata kuthibitisha kwamba vya kulisi vinazidi. Yaani wewe akili zako umechukua kwa mama yako kabisa wewe. Huna akili afu ni bogus kabisa wewe. Sasa kwa taarifa yako, huyu mimi ni mwanangu. Sio shati au sio andazi. Binti yangu amenigharimu sana mpaka kufikia umri umekuja wewe kumuona. Alafu kimahali chako ulicholipa hakitoshi hata kununua kiloba cha unga. Yaani leo ni bora nikurudishie mahali yako na ziada, lakini mwanangu haendi popote. Na kama unataka kunipeleka polisi, nipeleke polisi. Nipeleke polisi. Mwanangu Suzi atoke hapa. Sasa sikiliza. Nadhani unatambua kabisa sheria zote. Kama nikienda sehemu kokote, ruksa mimi ninayo. Sitaki tufike mbali. Nipe mke wangu niweze kuondoka naye. Suzi! Suzi! Wewe nitakupasua nakwambia. Shika adabu yako. Wewe nenda BAKWATA, nenda popote. Huyu mwanangu atoki. Wewe huwezi kuleta mambo kifedhuli ya kijinga jinga. Kwanza ungekuwa unaniheshimu wewe, singeongea na mimi kwa sauti hiyo. Sasa kama wewe jeuri, mimi jeuri kuliko wewe. Suzi, kwenda ndani. Nitakupiga makofi sasa hivi. Kwenda ndani nimesema. Hii ngoma haikuhusu. Huyu mchenzi hawezi kuondoka na wewe. Kwenda ndani, mwanangu unyenyesika sana. Sasa hivi nasimama kama babako. Uendi popote. Wala hakuna mtu wote kukuchezea. Wao wakipita juu mimi napita chini. Uendi popote nimesema. Lakini baba, mimi sioni haja ya kubishana. Isitoshe ni mume wangu na ninampenda. Na mimi nataka nikaishi naye maana nimemiss. Nimechoka kuishi hapa. Hivi wewe Suzi una akili timamu kwani wewe? Yaani ni wewe unayetamka maneno hayo? Sasa Suzi usinichanganye. Hapa uendi popote. Na wewe nakwambia, mimi ndo mwenye maamuzi. Uko polisi nitakupeleka wewe. Wewe ndio unakuja kufanya fujo kwenye nyumba yangu. Huyu ni mtoto wangu. Wewe umemkuta ameshakuwa mkubwa. Enieni tafadhali. Naomba utoke. Wewe Suzi unaungana na wewe? Suzi rudi na kwanza. Suzi rudi. Suzi unaondoka. Mama yangu. Leo nimeamini. Bora mtu anakuambia una akili za kitoto kuliko akwambia una akili za kike. Leo nimethibitisha. Pole na hongera kwa kuteka maji mke wangu. Huyo ndo mwendo langu. Ninayemjua mimi. Sio yule anayezula tu mitaani. Umefurahi. Lakini hii ni moja ya kazi yako. Maana mtaa unasema ukiona mwanaume anafanya kazi hizi basi nilimbwata. Wengine usema kamzizi, wengine usema ndumba. Ni kosa sana mimi kufanya kazi hizi. Ni kama najipunguzia heshima yangu ya wanaume. Hapana mume wangu. Usijidanganye kwa kusikiza maneno ya watu. Afuata maandiko. Yanasema Mungu alimuumba Adamu. Akaona amletee msaidizi wake ambao ni Hawa. Kwa hiyo sisi ni wasaidizi zenu tu. Kazi zote ni za kwenu. Mume wangu,
Kazi yangu mimi iko pale kitandani na kuzalia watoto tu. Tanu baba tanu tanu we. Bibi. Matumu. Jamani katoto. Umekuwa. Yaani umekuwa mkubwa mpaka unajua kuongea. Kilichokuleta miguu. Najua sana miguu. Tena miguu utapata wewe. Miguu gani hiyo kama kuni za nyongeza? Eti miguu. Miguu ya ng'ombe watu wanakula supu. Ha! Umbea tu ndio kilichokuleta hapa. Sikilize mama nikwambie. Kwako nitakuja sana. Mbona kwangu unakuja sana? Yaani unavukaga nyumba zote unakuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nikija kwako naona tabu. Unaona tabu mimi kuja kwako? Hebu mtizame wewe bibi jamani. Bibi lini nilikuja kwako? Lini kwako mimi nilikuja? Au unaota? Maajabu ya 7 ya dunia. We mama mtu mzima usiyejielewa. Kwa hiyo ulikuwa unapita kona ukazani mambo yako watoto yang'amua. Nimeshang'amua bibi. Kama ni kitu unakitaka bibi, ushafeli. Nakuonea huruma ujue. Nakuonea huruma. Hata ukumbuke yale yaliyokukuta kule Kilingeni. Bado unatamba, eti unatamba. Tuachie wenyewe tujigambe, wenye fani kweli sio mchezo. Mimi ndo nakalia kiti sababu kitu kipo. Nikifanya tu bam kimelipuka. Wewe una nini wewe? Hivi unajua tunavyokuitaga wewe? Miguvu ukweni. Yaani umefanya miguvu ukweni, alafu ndo wenyewe hakuna. Yaani hakuna kitu kabisa. Umechina bibi, yani unanuka bado tu kitu kinatembea tu huku kule. Utafikiri kina upwilu kile. Aibu. Bibi wewe wakuchina utachina wewe, na kwa taarifa yako kiti mimi ndio mmiliki wake. Shoge upo? Jamani. Hivi kwa nini mnapigizana kelele, mnasahau kwamba nyinyi ni watu wazima? Asa mama nikuulize, swala shangazi kuja hapa ni kosa? We mbwa we. Jenga ya kwako, alafu ndo aje huyo unemwita shangazi. Mimi simjui. Sara mwanangu mimi nashangaa. Sijui hata kuna ubaya gani. Ila kwa taarifa yako kitu ambacho usichokijua. Yaani mamako ni mchoyo. Yaani mamako anataka kucha zurura kwenye nyumba za watu. Lakini kwake watu wasije. Mtizame Cheusi Mangala. Shoga bibi umegada, umechina na kiti nitakipata mimi. Na aibu utaona wewe. Na kwako masaa 24 bibi nitakanyaga. Upo? Mkwe wangu Mazali yupo, mimi nisije kwa nini? Ya nini mimi jamani? We aibu ndio umeshapata. Labda italivenji kwa mara ya pili. Enyi mizimu ya uporoto, naweka dawa hii kwenye hichi chakula. Suzi atakapokula chakula hichi, nataka achanganyikiwe milele daima, kwa sababu anataka kuniharibia kafara yangu, na asiwepo mchawi yoyote kumupoa, labda mzee Tano tu. Huo ndo mwisho wako sasa Suzi. Unajifanya fundi wa mapenzi mwenyewe. Mapenzi yalizaliwa Ulaya huko, yakaenda hadi India. Huku Tanzania wapi na wapi? Sisi huku watu weusi uchawi tu. Leo ndo mwisho wake.
Mimi nilikuwa naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Unajua mimi ni binadamu, kuna kupitiwa mwanangu. Naomba unisamehe sana. Usijali mama, mimi nimeshakusamehe. Kweli umenisamehe? Mkubwa akosei. Na kwa kukuzilishia hilo mwanangu, nimekuandalia chakula kizuri. Yaani ni kwa ajili ya mimi kukuomba msamaha. Ili uone kabisa kama msamaha wangu umetoka moyoni, yani wa dhati. We mama. Eni. We mama jamani. We mama, amka basi. Mimi nikijiona ni kama sintakufa, kumbe najidanganya, maisha siyo kitu, mali zangu zote nijivuniazo, sitakwenda nazo, watachezea wengine. Mume wangu, utaendelea kulia mpaka lini? Kumbuka haya mambo yalishapita. Inapaswa sasa usahau. Kumbuka kila nafsi itaonja umauti. Mke mkubwa, mwache mume wangu ajifariji. Hali anayopitia kwa sasa sio hali ya kawaida na haiwezi kuisha kwa urahisi hivyo. Mume wangu anapitia uchungu sana kwa kumpoteza mke wake mpendwa. Hivyo kama anaimba, mwache aimbe. Kama analia, mwache alie. Ni sehemu ya yeye kupunguza machungu yake. Ina maana mimi nimeongea upumbavu? Sijamaanisha hivyo. Na wala sijaongea kwa ubaya. Amani iwe juu yako, tabibu mtukufu. Amani iwe juu yako, nawe Kizigo Samnamweza, tabibu mtiifu, na ndiyo ninayekutegemea kwenye himaya yangu. Kijana wangu Mwandola sijamuona hata akija kunisalimia. Inawezekana kapatwa na tatizo. Hapana mtukufu tabibu wangu. Mwandola sasa hivi hataki kabisa kufanya kazi. Yupo nyumbani kwake, anashughulika na mimba ya mke wake. Basi atakuja kuniona. Hawezi kuniacha tabibu wake. Naomba kijana wetu uwe unamfunza vyema, ili aweze kuzijua dawa. Kwa maana mimi na wewe umri wetu umekwenda. Muda wote tunaweza kuiacha miili yetu duniani na nafsi zetu zikaondoka. Kwa hiyo ni kijana ambaye namtegemea kuja kulinda na kufundisha uzao wangu. Na kuomba sana. Usijali tabibu wangu. Kauli yako ni kama sheria kwangu. Mimi nikijiona ni kama sintakufa, kumbe najidanganya, maisha siyo kitu, mali zangu zote.
Niangalie tu, safari hii nimekuweza. Ili ndio bonde mimi la mizimu yangu. Sijawahi kufeli nikifika hapa. Maana ningekuacha nyumbani wewe, ungemwamsha mama yako. Lakini wapi? Nimeshakuwa mkubwa tena wa wakubwa. Shakalia kiti. Mama yako shakufa. Uwezi. Zuchu zura. Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu nakuja. Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu